nataka kumwambia asante. Asante kwa kunipatia mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu, huyu shosa. Vile mnajua, sina mnaliko? That is my first born. Na mimi nasema asante. Tulitembea hapa na yeye na tukaona kazi yake. Na tayari hata assembly imetambua kazi yake, sasa yeye ndio mkubwa wa budget. Kwa hivyo asante sana na pia tunafurahia vile unaendelea. Na mimi bila shaka najua ya kwamba shoso sana. Tulitembea hapa tukiuliza kura ya Raila Amolo Odinga, tukauliza kura ya Hamala, tukauliza ya Gaba na Baraza, tukauliza yangu na ile ya senator. Zile zilienda kando tu ni ya president na ile ya senator. Sinamna hivyo? Lakini tunasema asante sana kwa hiyo kazi yenye mlifanya. Sasa hivi ni saa ya kazi. Kila mtu ashike laini yake. Gaba na baraza ashike laini yake. Sinamna hivyo? Senator ashike laini yake. Mimi na makaunti nishike laini yangu. Na pia MP ashike laini yake. Na tufanyie kazi pamoja na hawa wenye wako mashinani, wenye ni MCS. Sinamna hivyo? Kwa maana hawa ndio wako hapo chini. Sisi mara mingi tunakuanga huko juu. Pesa haijaingia huko kwa wetu. Mungeona kama nimeanza hiyo mambo yangu ya mahema, mambo yangu ya market umbrella, mambo yangu ya mbegu na mbolea na ingine. Nilimwambia hiyo round ingine nilikuwa kama miwa ya plant. Saa hii mimi ni miwa ya ratoon. Na nikamwambia nimejaa kwa sika ndio nilinde Kakamega County. Kwa hivyo hata kama pesa ijakuja sijafungiwa mdomo huko bunge. Hapo bunge nishatoa mswada ya kusema ya kwamba watoto wetu wote wapate chakula ya lunchtime. Unajua ukitembea mashinani watoto wana shida. Watoto hata wana faint. Hata wasichana wengine wanapata mimba ya mapema kwa maana hawana chakula na mtu anawapatia mkate. Unyo la matinyu kaa kinje na shikani kadio. Pandu baka mbora baida mwana wi ndumbu. Sidio? Baida mwana wi ndumbu. Kamla hivyo? Wetu kama bibi na kama wakiwa watoto. Sinamla hivyo? Ndiyo mimi nasema President Ruto, wabunge wamekubali hiyo maneno ya chakula. Na mimi nataka mara moja hiyo mambo ifanye nini? Tekeleze. Na mimi pia huko juu Mheshimiwa Shoso, asante kushirikiana na mimi. Kuna hiyo barabara uliniambia. Najua kuna pesa ya county government itafanya hiyo, lakini ile barabara mimi sasa niko kwa committee ya transport, utapata hiyo barabara yenye uliniuliza. Na mimi nasema asante sana. Naona huko na wageni wengi. Pate kitu kidogo. Kwa fursa hii kukaribisha Deputy Governor.